hapa. Vijana wa hapa na nyuki mko tayari kwa hiyo kazi? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si ndio? Eh? Mnataka ifanyike leo? Kuna wengine wanasema ati tucheleweshe. Kuna wengine wanasema ati tungoje. Ati kuna wengine wanasema ati simame. Mnataka hii kazi isimame? Mnataka icheleweshe? Mnataka ifanywe haraka? Wala wanasema ifanywe haraka nione. Eh, unajua hii Kenya iko na watu wako na madharau na kizirani. Hii program wewe bwana Hinga umesikia na Alice wa home umesikia ya kwamba hawa watu wananyuki wanasema hii kazi iharakishwe imechelewa. Ama namna gani? Mnataka watu wengi waandikwe sio? So hiyo mpango ya the next phase hapa ndani ya mwezi moja na nusu, miezi miwili, mwezi ngapi Alice? How many? Eh? Maximum huyu mama Alice ambaye anasimamia hii kazi. Alice wa home ambaye anasimamia hii kazi amesema miezi mbili hii program ingine hapa itakuwa imeanza ya manyumba 800. Kwa hivyo nyinyi vijana wa hapa na nyuki mkue chonjo, mkue macho, hii kazi ni nyinyi mtakuja kufanya. Kwa hii kazi, mbali na wale wanafanya kazi hapa, wale wanafanya kazi hapa, mbali na wale wanafanya hapa, hii chuma kuna kampuni watu wanatengeneza huko. Kuna kampuni ya chuma inatengeneza hii chuma, si ni kweli? Wale wako kwa ile kampuni wanafanya kazi. Wale transporters wanafanya kazi. Wale wanatumia hii chuma kujenga hapa wanapata kazi. Hapa tuko na simiti. Hii simiti inatumika hapa, kuna kampuni ya simiti watu wengi wanafanya kazi. Kuna wafanyabiashara wa simiti wanafanya biashara yao. Na kuna wale wanafanya kazi hapa ya ujenzi wanatumia simiti. Hawa watu wote wanapata nafasi ya ajira. Ni kweli ama si kweli? Hii mawe iko hapa, si watu iko wengine huko kwa kwari? Si kuna watu wanafanya huko kwa kokoto? Kwa kwari? Hawa watu wote na transporters mpaka wale wanafanya kutumia hiyo kokoto na mawe hapa, hiyo msururu yote ni watu wanafanya kazi na wanapata mapato. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo hii kazi ambayo tuko nayo hapa tunataka tuongeze, na sio hapa na nyuki peke yake. Hapa na nyuki nia yetu ni kujenga nyumba 3,000 kwa hii na nyuki town. Pale Nyahururu tunataka kujenga nyumba 3,000. Pale Rumuruti tunataka kujenga nyumba 3,000 kwa hii na nyuki. Kwa hii sorry Laikipia tunataka kujenga nyumba 10,000. Tuajiri vijana 20,000 na wale wengine wanafanya katika makampuni hizo zingine zote. Hapa tuko na watu architects ambao wamechora hii. Tuko na engineers ambao wanafanya kazi hapa. Tuko na plumbers, tuko na masons, tuko na electricians, tuko na wale wengine carpenters. Wote wanafanya kazi hapa na ni watu wa Kenya, wanapata mapato, wanapata ajira, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Na ndio sababu mimi nawauliza kwa unyenyekevu jameni, ya kwamba hii mradi isonge mbele. Kuna watu wengine wameenda kotini ati wanataka kusimamisha hii kazi. Mimi nataka niwaulize. Jameni, hawa vijana tayari nikiongea na nyinyi kwa ile sites tuko nayo Kenya. Tuko na site inaendelea kama hii karibu 40 Kenya saa hizi. Zingine 100 ndio hii tunatangaza. Saa hizi tuko na watu 120,000 wanafanya kazi kwa site kama hii, kwa makampuni ya chuma, kwa makampuni ya simiti, kule kwa quarry, transporters na hawa watu wengine katikati.